kiti ya sports na Ababu Namwamba sio tu manufaa kwa wanabusia. Lakini Ababu tumeona changes. Tumeona amelaunch stadiums zile zilikwama. Mimi kama mkaazi wa Busia ninataka kuambia rais ya kuwa akumbuke ile ushuhuda alitoa ya Ababu Namwamba. Rais alituambia hapo nyuma ya kuwa Ababu kwa ile serikali ya Uhuru alijitolea kuacha kazi ya uwizara ili akampeinie nani? Ruto. Saini aje rais Ruto, unasahau kijana wetu. Kijana wetu ametoa sports yetu kutoka bottom hadi up. Tunataka kukuambia bwana rais ya kuwa Ababu Namwamba asiporudi kwa hiyo wizara ya sports hakutakuwa na kitu inaitwa UDA Busia. Mimi kama mwana Busia County nataka kukumbusha rais William Samoei Ruto, wakati ulikuja Siagonja ulisema babu asisimame kiti hapa Bidalangi, unaenda naye kule juu, umemtengea kitu kikubwa. Amejitoa kwa hali na mali, amefanya kazi hii Kenya, Ababu amefanya kazi, kila mtu ameona. Kama umeamua kutubetray leo hii, kuchukua kinao pia wanda hii, ukuwaweka kwa wizara, hakuna UDA hapa Busia? Hakuna. Ambia kina mbadi wakuja wafanya re-election hapa Busia grassroots. Hatutaki mambo ya William Samoei Ruto hapa Busia, unless usikie sauti yetu. Hapa ninasema ya kwamba, bila Ababu kukua waziri wa sport, Busia hatuna UDA.